Mimi tangia nianze kuabudu hapa karibu na miaka huu mwaka wa pili. Lakini naona kwamba yani nilikuwa na matatizo mengi sana. Lakini saa hii sinaendelea vizuri. Sababu nilikuwa siwezi kuinua kitu chochote, nimetembea hospitali mengi. Mpaka mali zote nimeusa zimeisha. Ni nini shida kubwa hasa ambayo ilikuwa inakusumbua? Naye walienda kugundua akasema kwamba manani moyo unani una ufimbe, alafu na nani na ile nani hajisukumi damu. Na mwili wote kwa umevimba. Ndio nikaenda kutibiwa Iringa ndio walikaenda kugundua matatizo 15. Matatizo 15. Hayo ni baadhi tu ambayo umeyataja. Ndio nikaenda kutibiwa kule, nimetibiwa kama miezi mingapi? Wakasema miezi 4 nataka nitawe nitoe lakini 880. Ndio nilitibiwa kule ndio tatizo lilikuwa limegunduka kile spasi kingine kwa hawagundui matatizo mengine. Ndio niyo ndipo kuja hapa. Ndio naona naendea vizuri. Sababu hata maji nilikuwa siwezi kuinua hata kidogo cha maji. Lakini sasa hivi ndio maji nachukua mimi mwenyewe hadi kuchota mvua yote. Okay.